First, Nairobians are only ready to elect a goon. Nairobians are not ready to elect someone who, back in campus, recruited people to become drug peddlers. People died in the university in the name of Babu Owino. His own close friends, anybody who is close to him, like the likes of Chalo Juma, what killed him? Drug and whatever that Babu did. Babu knows what killed him. He used him to do dirty jobs. He used him as a goon to go and even do his dirty job. After he finished using him, what followed next? Chalo Juma is no more. He died. Yeah. And they said it's cocaine, which he was selling on behalf of his boss. That's the person who Babu kuwa governor Nairobi ni sambamba na ngamia kupita tundu la shindano. The only thing Babu can be is an MP. Beyond that, cannot be anything. And I want to tell the people, I'm not being malicious. And the city will still be here, whether he becomes a governor or not, because apart from being a chief officer, previously I was on a directorate level. I still continue serving. He has no capacity to fire me. Even if he becomes a governor, he has no capacity to fire me. Because how do you fire someone who is working? And which road will he use to become a governor in this city? Because even his own constituency, there are no roads they are constructed. They are using CDF. The money meant for bursaries for those students who are needy, it's paid through private schools they have opened with his friends. We have all those details. Private schools. Yeah, where they pay the money, he gets back the money. He has recruited 600 bloggers, each earning 300 shillings per day. Bloggers. Yeah, just to sell this at the end and defend him. Some of them are university students. False recently using CDF money, which is meant to benefit the needy students, is using it to pay bloggers to defend him. Infotrack recently ilikuonyesha is the best performing. Infotrack, even me, they approached me. Some of these people, they approach people that we are ready, we want to nominate you. What do you have? Most of these polls. So Babu is good in paying them. Babu is not a performer. He normally pays those Infotrack and all those research agencies. If they are genuine, why are they not ranking people are working? I've seen Salasa doing a KMTC using the CDF money. Why was Salasa not run? Because Salasa did not bribe them. But because this guy knows his way how to bribe, he thinks he can manipulate people through social media. The real people know Babu. University of Nairobi students know Babu. Former University of Nairobi students know his history. Right now he has hired goons. He wants to attack Ben Serikal for exposing him. Why do you want to attack Ben Serikal? I know Babu can even eliminate him and fix it to an accident. Even me, I'm beginning to suspect my vehicle. The other day, someone opened one of the tire to just make it look like it, loosen the nuts to make it look like an accident. These are some of the people trying to silence us, but you cannot silence us. Babu, back in the university, you are linked in by administration. Babu never won an election. Ile kitu Babu alifanya, tunaongea lugha ya Kiswahili ndio watu elewe. Babu alikuwa anajua corruption yenye Magoha amefanya kwa university. Alikuwa na hiyo file hivi. Yenye angetoa hivi Magoha angeshikwa na EACC ndani kwa jela. Alikuwa na file ya Professor Mbithi. Yenye angetoa hivi scandal zake zote angeenda jela. Sasa amewa blackmail in such a way that aliyekuwa tu anaendelea kuchaguliwa. Otherwise, if there's nobody to face Babu, then we shall get a candidate. Our own option to face him. But I know we have a candidate who is worth it, and Nairobi has a governor who is serving the people. So for now, we should not discuss the 2027 elections where we have a sitting governor. But come 2027, Babu Owino, I want to assure you, don't waste your money. Because Nairobians will know everything you have done. And you cannot silence us. Unaanza kututumia goons ati unatutishia. Au goons hawatakuwa na wewe. Au goons tutawapatia kazi wakuwe busy. Utakuwa peke yako. You know you can't threaten people. Unajifanya malaika. Babu anajifanya malaika mpaka kwa Biblia. University of Nairobi mwanafunzi amekufa kwa swimming pool.
na watu wamemuoa wakarusha kwa swimming pool, ni gunzi ambao ni wake, alafu anatoka na Biblia ati anatumia kama tool against administration ya win students in their party election. You know, this guy knows how to play his tricks, and we talk this because we know him. Right now alianza kusema ati Ben Serikali aliyekuwa jela na babu akamfix, na yeye alikuwa complainant. Nikaenda nikaongea na babu, nikamwambia achilio jamaa. I talked to him, acha aseme sikumwambia. I talked to him, nikaongea na ndege serikali, akatuma ndege serikali wakaenda kwa withdraw case ya Ben Serikali. David Osana hapo kwa jela, kesi ya rape yenye walikuwa na babu. Babu acha kuja aseme kwamba msichana anaye ku accuse David Osana kwa rape, mtoto hapo naye wafanye DNA na babu na wafanye DNA na Ben Serikali, wajue nani ndio baba. Babu asitubebe mchezo. David Osana kwa jela kwa sababu ya rape, kesi imefixiwa na babu. Babu yeye ni chairman, akamwambia wewe acha uende, mimi nikienda ndani itaniharibia hii kiti, but mimi nitakutoa. Jamaa kwa ndani saa hizi. So Osana niambia yeye hapo na huyo msichana. Na hapo hivi huyo msichana wenye walilala na yeye wakaiba simu anawajua. Na babu anajua. But mwenye alibeba mzigo ya rape ni Osama. Na mtoto aliyezaliwa kutokana na hiyo kesi ya rape ni wa babu. Si babu basi bring out hiyo msichana, atafai kudiscuss kesi ambayo iko kotini. Msichana anasema nini? Msichana hizi zungumza kitu kwa sababu sahihi ya threaten. Babu will threaten you. Babu will threaten to kill you. You know, people don't know babu. We shall talk about this. Babu, I want to assure you, as long as we are still alive in this city, we also have our ways of telling the people the truth that they don't know. Gaucho told the people the truth. Gaucho aliyekuwa ndani, babu alimtumia gunzo akampiga kwa jela. Babu alikuwa anataka kumalizia huko. Kuna jamaa kwa kamiti huko amewekwa na babu. Babu alikuwa anafanya wash akiwa university. Akwambia anatengenezea pesa nini? Hakuna kitu ya tumjui, but we will not talk about it now at the right time. We shall tell the people. Kwa baraza pale mahali tunasimama, kwa baraza tunaambia watu the kind of person he is. So asisifanye malaika. Wacha enda atubu dhambi zake. Babu, go repent your sins. Go back to God. Those you have hurt are many. There are many who are willing even to come and tell us what you have done so that we document and share to the public. It's only that we want you first to go and repent your sins. Because if they go out in public, you will end up in jail. Here we have DJ Evolve who is on a wheelchair. DJ Evolve wako website. Ako crippled. DJ Evolve mtu alikuwa anaweza ku DJ anatembea saa hizi, amemmaliza hawezi tembea. DJ Evolve ni mgonjwa. Babake ni mama alikufa ama ni baba wa DJ Evolve kwa sababu ya hiyo stress. He lost his parent. Right now familia yake iko threatened, wasiongee chochote watamharibia dream yake ya kuwa governor. And we have someone here. Nilijaribu kumsaidia niseme to come Kenyans for Kenyans to fundraise for DJ Evolve. Babu alituma goons wanipige on social media. Some of them started threatening me, texting me and threatening me that niachane hiyo kesi ya DJ Evolve. Ni babu. Na jamaa anateseka hiyo 500,000 anasema anampatia mpei. Wacha tuambie anatoa wapi hiyo pesa. Sisi tumeleka 70 bilioni kama. Hakuna. Hii ni vipindi. Hakuna, huyo jamaa anateseka. This is someone who belongs in jail but is walking out here freely because he has money, and this is money anaibia watu pesa, akitumia pesa ku procure justice. You know, we know him more than any other person. Na nilimwambia kwa university umelishinda, but we shall meet outside here in a fair ground where there is no administration that you blackmail. And at the right time, Baba, I want to assure you we shall meet on a fair ground and tell Kenyans what you have done, and you tell them what Mosiri has done. Kuja useme Mosiri alisaidia watoto, alienda karescue hawa, akafanya hii na hii, na mimi niambie watu vile ulikuwa unauza madawa ya kulevya university, na wale watu wenye ni goons mpaka sasa hivi wanateseka. We had someone by the name Masese, alikuwa anauza drugs on behalf of Babu Owino pale University of Nairobi hapo Klabu. Masese alipatikana amekufa wakati Babu alimeweza kumtumia, mbona alipatikana amekufa? Some of the people that Babu has been working with right now are all dead.
Why is it that yeyote ambaye ametumika anakufa? Anybody that has worked for Babu akisha expire anakufa. Akishamaliza hadi ile contract anakufa. Na hii historia yake na Ben serikali. Aliseti Ben serikali akamfix. Akatumia one of the women wakafix Ben, then akapigwa na watu kwa nyumba. Akatolewa mguu akapigwa na watu kwa nyumba. You know, nilikuwa kampu moja na Ben serikali university. Babu Owino alituma goons akiwa hapo akapiga Ben serikali wakamtoa nguo zote mbele ya wanafunzi. And it's there. I can show you. Let me show you. You know, people think that